Jambo la kwanza ambalo huwa tunaangalia ni kuwa kila mtu ako different. Kwa hivyo nitachukulia mtu kama an individual. Kwa hivyo siwezi sema nitachukua siku tatu ama siku mbili, itadepend na huyu mtu matatizo yake yamefikia wapi. Kwa hivyo jambo la kwanza ni kuwa na ile empathy. Kuwa hautajudge huyu mtu na kujiuliza mbona huyu anataka kujua, ni kumsikiza kwanza na unampa ile time ya kujieleza, ama huwa wakati ya kujieleza akueleze yale mambo ambayo amefanya afikie pale. Na zaidi ya hiyo, kwa sababu mtu ambaye anafikiria kujitoa uhai lazima kuwe na tatizo ambalo amelipitia ambalo linamsukuma hadi wakati huo ambao anafikiria kujitoa uhai. Kwa hivyo kuchukua ile history ni kitu cha maana. Alikulia wapi? Alienda shule aje? Familia iko aje? Ukiuliza maswali kama haya, utapata kuwa utaweza kuchagua ama kupick yale matatizo ambayo huyu mtu amekuwa akiyapitia. Na pia kuna ile assessment ambayo huwa tunafanya ndio tuweze kujua kisa kama hiki ni kisa severe ama ni mild, na at least tujue huyu mtu tutampea madawa, kwa sababu kuna watu ambao pengine ako na ile depression ambayo inamfanya aweze kufikiria kujitoa uhai, na kama ni severe itabidi aweke pia kwa madawa, tumrifa kwa psychiatrist. Na zaidi ya hayo tunamwanzisha kwa hiyo counseling. Ndio tunatembea naye moja kwa moja pole pole tu mpaka tuhakikisha matatizo yake yote yamekuwa sorted, alafu tunaweza sasa kumwachilia endelee na maisha yake. Na pia tuna ile refer ile tunaitanga follow up, kumpigia simu kuhakikisha kuwa anaendelea vizuri, na ndio kama kuna tatizo lolote anaweza kuja tuweze kuchukulia ambapo tuli mahali ambapo tuliachia.